Jina ni Karanja Jackson na mimi ni mratibu wa baraza la wanahabari, Media Council of Kenya, katika tawi hili letu la Mashariki. Na hivi leo tunasherekea siku ya World Radio Day, siku ambayo imetengwa na shirika la UNESCO kukumbuka maudhui na umuhimu wa radio katika jamii. Ile theme ya mwaka huu ni radio na amani, yani radio na peace. Na hivi leo kama wanahabari tunakumbushwa kuhusu majukumu yetu katika society, katika jamii ambazo tunaishi, katika kueneza amani, kueneza information na habari ambazo zitasaidia jamii zetu kuishi kwa amani. Hivi leo tuko hapa Isiolo ambapo tumeketi pamoja na wanahabari kutoka hapa. Na yale sherehe kuu ya siku hii iko pale Mombasa, ambapo sisi kama baraza tutakuwa tukilaunch State of the Media ya mwaka wa 2023, ambayo inaangalia jinsi media imekuwa ikiperform, tukikumbuka kwamba tulikuwa na kura ya mwaka uliopita Agosti. Himizo letu kama baraza kwa wanahabari wote ni kwamba wakumbuke kwamba tuko na jukumu la kuhakikisha jamii yetu inaendelea kukua, kuishi katika amani na uwiano. Unajua, ni vyema tukumbuke kwamba pale ambapo hatuna amani, hata sisi kazi yetu kama wanahabari haitaweza kufanyika. Na ni vyema tukumbuke kwamba tuko na jukumu la kueneza habari ambazo ni za kweli, habari ambazo liko na uzingalifu wa zile professionalism ya sisi kama wanahabari. Fauka ya hayo ni kukumbusha wanahabari kwamba tuko na responsibility kuu sana. Tumeingia katika serikali mpya, tuko na viongozi wapya, kuna wengine ambao walichaguliwa mara ya pili. Tuko na jukumu kusaidia wale wanaotusikiza, wale jamii, kuweza kuunderstand jinsi serikali zao ya kaunti na hata ile ya national inavyofanya kazi.